So mama akaamka akaenda akafungua bag yake, and to her surprise alipatana na a new rope kamba. Amepigia shushu akamwambia watafute mbuzi za kumzika. Shushu anamuuliza unamaanisha nini? So nimekuja nimepiga tochi hivi, man, I couldn't believe my eyes. Dad was there, hanging there, he's dead. Nimesimama hapo, I'm like, so nikufungue, nikufanyie nini ama ni confirm kama bado uko uhai? Kwa majina naitwa John Sila, born and raised in Mombasa, mtaa inaitwa Mtwapa. Spend my early days there, but juu mambo na shule tuka relocate to Kitui. Education nimeingia Kangwende Primary School, ka join from class 1 to class 8, nikamaliza 2018. Then I transitioned to secondary school, Yombesi Secondary. I did my KCSE. 2024 is when I joined medical school, na ndio niko till to date. For primary school, life was very good. My parents were very supportive until now we transitioned to secondary school. Hapo life ilichukua a different turn. I remember like I saw my mom one day crying, akipigia mzae. Watu wana join form 1, mimi niko still home. Mzae had promised me like, ile shule utachukuliwa, that is the school that I'm going to take you. But siku ya admission imefika, first week, second week, dad is like, next week you are going, next week you are going. The third week, ndo mother anampigia simu anamuuliza, what's up? It's like, sina do, but let me see what I do. So vile ilifika wiki ya 3, mimi mwenyewe nikajipeleka Yombesi School. Sikuenda shule yenye nilikuwa nimechukuliwa. Nikajipeleka, I met madam there, the deputy principal, Madam Mutemi. Then she was like, where are your parents? Ikanihit kwanza, damn. Kamwambia, dad is in Mombasa, mom nimemwacha home, na mbona umekuja peke yako? Ikabidi tu nimfiche hapo, but fortunately akanipea the chance, akanipea admission. And in that week it's when dad sent us money, nika join the following week. For high school life wasn't that friendly. Form 1 ilikuwa somehow si ngumu, but when I got to Form 2 ndo COVID now came. Ikakuwa tumeenda home, tukakaa like a whole year home, tukarudi shule. Then vile tulirudi shule, my dad had a small accident, akaumia mkono, akafanyiwa procedure K-wiring. Now ako kwa nyumba, is not working. You are there with your mom home and your brother. So dad is not working, uko shule. Now it's you and your mom, mtafute fee. Haikuwa nzuri, ilikuwa mbaya. I remember tushaikata makaa manze juu ya shule. But yeah, Form 3 it's when dad decided acha tu nikuje home. So ako home, mkono yeye hapo hayuko kazi, yako nyumbani. Mom yuko hapo hayuko kazi. Tukang'ang'ana, but the end ya niko Form 3 akapata kazi hapa area Tukitui. Na I think at that time ukakuwa life si ngumu sana, but still kuna challenges. If ikakuwa now it's not a challenge, but still
you feel in the pressure. After I'm done with high school education, now you are there, una expect to ingie university or college, and then I had this dream to be in the medical field. Then my dad akaniambia juu nimetoka shule now, naweza kaa a year out akitafuta pesa ya kunipeleka shule. Then I remember ndio ilikuwa mwaka niingie shule, so nimeapply na KUSSIPS KMTC. And then ile siku walini please, like the day they received my application is the day I lost my dad. I lost my dad on 3rd March 2024. It was suicidal. And then he had gone through depression. He had lost his job. And then now nafaa kuingia shule. I think he had this fight between himself. I remember him when he was fired at work. He went to Mombasa to apply for his NSSF savings. And then after a month, ndo zikatoka, and he received a good money. Vile alipata hiyo pesa, he was like, I want you to go to school, and then nataka kumalizia hii nyumba yenu, because we had a building na ilikuwa imestall. So he got that money, and I don't know man what happened. He became a different person. I remember it was on Friday. We had a function, a church function, and then nilikuwa ni attend. So nimetoka asubuhi, nimemwacha kwa nyumba, but since akona pesa mimi niliacha akiwa on alcohol. So nimetoka asubuhi, nimerudi jioni na nampata tena amelewa. So kitu ya kwanza nafika nyumbani hivi namuuliza, dad, kwani umeamua tu like you ni pombe tu? And kitu aliniambia tu is like, I'm leaving you the home and your mom and your small brother. Nitawachia hii familia na niende. That's when aliingia kwa nyumba, akachukua a small bag of his na akatoka. On the same Friday, ilikuwa season ya kupanda, tulikuwa tunapanda. So tuko nyumbani, there's no food, there's nothing. It's me, my mom, my young brother. Naingia kwa jirani, mnafanya kibarua kidogo, mnarudi jioni, mnafanya kazi kwenu. So vile alitoka Friday, amezima simu, ameblock kila mtu, ukitry kumreach out huwezi mfikia. So from Friday he came back next week on Saturday night. Sasa juu ya zile shughuli za kupanda, kulima, mimi nilikuwa nimelala that time. Naamka asubuhi, nasikia knock on my door. Napata ni mom. Namuuliza, mom, what's up this early? Ndo ananiuliza like, hii shughuli yote ilikuwa inafanyika usiku, huko unasikia? Then I'm like, shughuli gani? Ndo ananiambia, kuja kidogo uone hapa. So we had a building, a construction ilikuwa inaendelea ya jiko, just one room. So naenda napata kwa hiyo jiko like isha imebakia to the roofing. Kwa hiyo jiko mzaya amekelea mti hapo katikati, then mitungi ya kukanyaga. Then nauliza mom, what is this?
ndo ananiambia dada alikuja usiku akamnokia mlango. Vile alimnokia mlango akamfungulia akaingia. So vile aliingia akaingia usingizi yeye. So mama akaamka akaenda akafungua bag yake, and to her surprise alipatana na a new robe, kamba mpya. Ndo anamuuliza like, what's this? Dad is like, we niache tu. So asubuhi mama ndo huyo ananiamsha, ananiambia like, this is how your dad wants to take his life. So mimi niko hapo nimeshtuka like, man, this is the same person anafaa kuwa sahi anatuangalia, now he wants to take the decision to end his life. Madhewa akakaa chini hapo hiyo asubuhi. She called my grandmother, the mother to my dad. They had a gathering, wakaongea, and then hiyo mambo ikaisha. Vile iliisha, that was end ya 2024, there November, December. On January, that was end ya 2023. On January now 2024 is when I apply for KUSSIPS, and apply in one of program ya KMTC. And then on March that, the day dad alikufa, is when the same day na received the message from KUSSIPS that wameona my application and they are working on it. So on that day, that week, it was on Sunday, and during that week there's hawa watu wa huko tu kwa vijiji, a certain man, he had promised me a job, and then he wanted these people caretaker kuangalia nyumba zilikuwa na nyuki. So ameniita na niambia tupatane hapa town nikuoneshe huyo mzee anataka caretaker ndo akuorganize na gari vile utafika na nyuki. That was on Tuesday the same week. Mimi nikachukua bike nikakuja town, the guy akanipeleka home kwa huyo mzee. Vile nilifika, he saw me and he was like, wewe ni kijana mdogo sana, so what you do, sitakupeleka huko, nitakuweka hapa kwa familia yangu, niangalie mbuzi zangu, ng'ombe, utakuwa unaangalia hapa nyumbani. And then I was like, man, I can't do this. Mimi nikapiga turn yangu, kaingia gari, nikarudi home. Unapata dad is still not there. And nilikuwa tu, kuna nyumba iko hapo, nilikuwa napigilia mawe at least ya kwa floor. So nimefanya hiyo kazi until saa 3, saa 4 ya usiku hivyo. It's now when nasikia a bike inakuja. Bike ikakuja, ikakaribia kwa nyumba, before ifika kwa gate bike ikasimama. Then mtu anashuka, anakuja. Nikiwa hapo nje ndo nagundua it's my dad amefika. Aniongelesha tu, anapita anaingia kwa nyumba na yeye analala. Asubuhi tunaamka, tunaendelea na shughuli zetu tu kama kawaida. Then on Friday yule mzee ananiita tena like, kuja huku nitakuonyesha shughuli nyingine kama ile nilikwambia imekushinda. Naenda. Before niende, kuna punda ilikuwa hapo nyumbani. Nimeenda nimeitafutia chakula, na mama ameenda kuchota maji. It's now 7 AM on Friday. Nakumbuka tu nimekuja nimebeba chakula ya punda, naingia tu on our compound. I meet my dad now akitoka kwa nyumba yangu. And since it's your dad,
wezi muuliza. Mi napita tu napelekea punda yangu chakula, then narudi. Kirudi napata dad is not there, ameingia wapi simuoni. Nakaa mama anakuja, tunapika chai nao tunakunywa. So naambia mom, nijenge fare niende ile place. Sasa kuna pesa walikuwa wameuza ng'ombe ndo niende shule, na alikuwa amenipea hiyo pesa nimweke kwa mshwari ndo asitumie. It was about 40,000. Yeah. Sasa pesa nimeiweka kwa nyumba yangu, naenda naangalia kwa bag ndo wanichunie fare. Naingia kwa mfuko, nothing. Sasa ndo inani hit, man, nimepatana na my dad hapa asubuhi akitoka kwa hii room. Would it be him? Ndo naambia mom now. Nimekuja nikapata na my dad akitoka hapa and sijui kama ni amechukua hiyo do. Mama ananiambia try kumreach na simu. Nampigia simu inaenda through but anakata simu. Mara ya pili nikapiga akakata kazima. So nikaenda kwa shosho na naenda kumwambia. Shosho anampigia simu ampati. Tukikaka hapo ndo mama anafika anasema amepata hiyo pesa, amepata imewekwa kwa mfuko yake sasa, but a certain amount imeenda. Namuuliza ni ngapi, ananiambia ni ngapi. So ananipea fare, ananiambia enda ile shughuli yako, tutatry kumtafuta tuone kama tutamuona. Sasa mimi naenda tena, nikifika kwa ule msee ananiambia to the same thing, like mimi nataka ufanye hapa kwa nyumba, uniangalie hizi vitu zangu. Sitaki uende huko, nimekuona wewe ni mdogo, bado unataka kwenda shule, so sitaki uende huko uko na baridi, nataka tu kuwa hapa. Mimi nikamwambia hapana, hii shughuli siwezi fanya. Mimi nikaenda home tena. Nafika home, dad bado hajarudi. Ukimpigia simu ni mteja. Uliza my mama amekupigia, anasema yeye pia akimpigia ni mteja. But anasema amepigia shosho akamwambia watafute mbuzi za kumzika. Shosho anamuuliza unamaanisha nini? Yeye anasema watafute mbuzi ya kumzika vizuri ama ng'ombe ya kuchinja kwa mazishi yake. So kakakaa nyumbani, kalala, tukaamka on Saturday. On Saturday tumeshinda tu tukitoa mahindi kwa cobs ndo tuzieke kwa gunia sasa to store. Nimeshinda nimefanya hiyo shughuli the whole day until saa 3 ya usiku huko, nikiwa hapo nje tu, like where mali tumejenga nyuma hiyo nyumba kuna jiwe fulani kubwa. So ukiwa uko kwa jiwe juu unaona chenye ina happen hapa kwa compound. So mimi naenda kidogo kama naenda lu, naona certain light kwa mawe juu. Naangalia vizuri naona ni simu inamulika mzee. Now it's when I pay attention and I'm like, si yule ni dad. Lakini nikasema since hapa nyumbani kukwagi na network vizuri, maybe ni network anatafuta kuwapigia mzee wake. 10 minutes hazikuisha akakuja, akanipata hapo nje. So what he told me, I remember very well. Aliniambia Momo, that's the name they used to call me nyumbani. When your uncle comes home, make sure you get an equal share of their land. There's a land ya babu hawajakuwa divided. So ananiambia ni make sure like your land tumepata equal share kama my uncles, and then your brother asikose pia kupata. Mimi nikashindwa like hizi ni nini ananiambia.
ndo anaingia tu kwa nyumba, nasikia wanaongea hapo na mamu kidogo, then anatoka. Akitoka akaenda. So mimi niko hapo nimeshangaa like hizi maneno zinamaanisha nini? Then mama akatoka akaniambia ameingia kwa nyumba, akanipea his ID na simu yake, his driving license, akaniambia eka hizo zitakusaidia. Nao sasa ndo inani hit, kwani huyu amepatwa na ile spirit alikuwa nayo ya kutake his life. Nikasema acha nimfuate nyuma. Sina torch, sijui ameenda wapi. Na try kumfuata, simuoni. Naenda kwa shushu namuuliza, dada anaweza kuwa amefika huko? Ananiambia hajamuona. Na try kumreach kwa simu, hatumpati. That is Saturday night. So tunarudi tu kwa nyumba, but tukirudi naambia tu mama, hizi maneno hapana. Let's do this. Tuende kwa chief to report hii maneno. And the chief is actually our neighbor. So tunaenda. Tunamwambia dada amekuja akasema hivi na hivi na hivi. Na ametoka na hatujui place ameenda. Then the chief is like, fanyeni hivi, endeni mulale, mambo yake tutashughulikia asubuhi. Tunarudi kwa nyumba. Tunaingia. Mama anaingia kwake alale, mimi naingia kwangu nilale. So mimi nimefunga mlango, nasikia mama anaitana tena. Ndio ananiambia, kuja tulale huku kwangu. Nasikia tu niko na uoga leo. Namuuliza ni nini? Ananiambia your dad ameongea hivyo, ameongea na sijui akiamua kurudi atarudi aje. So it's better tukiwa hapa wawili kuliko nikiwa hapa peke yangu. Nikamwambia madhe, mimi siwezi lala in your room. So wewe fanya hivi, chukua mattress kuja wekelea hapa kwangu chini, tulale hapa. And since nilikuwa nimeweka mawe niweke ile floor na sikuwa nimeweka, ananiambia like haizi lala juu hizo mawe. So namuuliza tufanye nini? Ananiambia nipeleke to your grandmother's place nilale huko. And then asubuhi nitakuja na your grandmother tuongee. Mimi nikampeleka. Mimi nikaenda home, but just before nifike home, there's a neighbor there. Kulikuwa na boys anaishingi hapo. Nikasema siwache niingie hapa tu nigote huyu boys na ndio niende home. So nimeingia kwa place ya huyu boys, but I don't know. Nasikia tu mwili inaniambia sasa usiende nyumbani. Wewe lala hapa, urauka asubuhi uende kwa nyumba. Nikatry kuenda, mwili ikakataa. So nikalala hapo, but sikupata usingizi juu nafikiria zile maneno dada ameniambia. Nimekaa hapo, imefika 3 now AM. Nataka kuenda kwa nyumba, but still ni usiku. Vile ilifika 4 nikasema no, acha tu niende nyumbani tu saa hii. Nikatoka, nimeenda nimewasha torch. Then nafika hapo nje, the compound. Unafika tu hivi, view ya kwanza una have it's hiyo jiko ndio una face hivi. So nimekuja nimepiga torch hivi, and man, I couldn't believe my eyes. Dad was there, hanging there. He's dead. Katrai kumwangalia. I saw like side moja yake, but on my mind nilikuwa nimemwona tu round. Nimesimama hapo, I'm like, so nikufungue nikufanyie nini ama ni confirm kama bado uko uhai? Mwili kakata. Kapiga tu turn. Nikaenda kwa chief, kamwamsha akaamka. Bila aliamka nao nikamwambia jana tumekuwa hapa tukaripoti ile issue ya dad, and man, nimefika kwa nyumba saa hii and is normal. Dad amejinyonga. Anaamsha bwana yake nao wanakuja, but before tufika hapo pia wanaogopa kwenda kumuona. So they're like, hatuwezi muona saa hii kama hakuna watu. So mimi nikamwambia now it's already 4:40 hapo tunaelekea 5. Na that time kulikuwa na shida ya maji kidogo. So nikawaambia
mama anaweza fika hapa anytime sahi juu ya hiyo maji. So the best thing ni tuende huko kwa shushu sahi, tuende tuwaamshe, na wewe utajua vile utawaambia, mimi siwezi waambia. Tukaenda kwa shushu, tukawaamsha, kakakaa chini, then ndo anawaambia sasa Sila amejinyonga manze. So you can imagine ile kelele ilikuwa hapo, like shushu analia amepoteza mtoto wake, mama analia amepoteza like a husband, then there's the young brother of mine ako 2 years then ameshikiliwa na mama, so mama akianza kulia naye anaanza kulia. Kuna aunti yangu wako hapo na watoto, nimesikia hiyo wameanza kulia, but I thank God nilikuwa strong that time. Nikachukua mtoto, nikatoka hapo mimi nikaenda huko kando tu kidogo, ndo watu wakaanza sasa kuingia. Ni nini, mbona watu wanapiga makelele huku? Wameambiwa so and so amejinyonga. Ikafika 6 asubuhi ndio sasa wakakuja huku kwa dad sasa. So watu wamekuja, kila mtu tu anakimbilia kwenda kumuona, and I'm like, man, hii ni nini? Saa 3 hivyo asubuhi ndo the police came. Tukapeana the statement, then his body was taken, kapelekwa morgue. Now tuko hapo, we are alone, and then tumeachwa mimi na mom. Watu sasa wameanza kukuja, so nauliza mom, my older brother kwa Mombasa, maybe ajui stuff, tutamricha aje jumi. It's been a while since tuongee kwa simu, namba yake nikipiga ni mteja. So ndo nakumbuka kuna kijana wake anajuanga place my brother anaishingi. Kasema tuacha nipigie, nimuulize kama huyo boys naweza kuwa ameona my brother. Nampigia tu hivi, kitu ya kwanza kuniambia, she's like, who umeua your dad? Muuliza nini? Yeah, wewe na your mom umeua your dad. Nikakata hiyo simu. Now rumors zimeanza hapo home, like kulikuwa na fight nini, nyinyi ndo umeua your dad. But man, me thank God that time nilikuwa strong. Walikuwa wanakuja wananiambia hizo maneno, but I was like, man, wewe unaniambia hivyo, me I was there with him. Asubuhi ndo napata amejua, niko peke yangu. Wewe unaweza like survive kitu kaa hiyo? But yeah, mipango ya mazishi sasa ikaanza. My hands, my uncles wakaanza kufika kwa nyumba. Nao plan ya mazishi imeanza. Tukakaa kidogo, wakakuja nao na another story. Babu yenu alikuwa amesema watu wake wote watakuwa wanazikwa place moja, mali alizikwa. So your dad hatutamzika hapa kwenu, tutamzika huko. Wakatry kupush hiyo, watu wakakataa. Tukawaambia you're not taking our dad, and they were like, okay, kama hiyo imekataa. Wakakuja na ingine like, your dad said akikufa asizikwa hapa kwake, azikwe ile place his dad alizikwa. Wakatry kupush hiyo, ikakataa. The community nao ikaingilia, ikasema no, since Sila alikuwa amejenga hapa, tutamzika hapa kwake. They did a fundraise ya kumzika, and now since uko kwetu like mazishi inakuwaga a clan thing, so clan ndo inashikilia kila kitu. Then they were like, okay, hii pesa tumepata now itakuwa ni kumalizia hii mjengo yao imestall hapa,
and then yenye itabaki since John anaingia shule now ndio itamsukuma shule. Man, the worst happened. Mazishi imeisha na kila mtu akaenda. Till to date hakuna mtu ashaipiga simu akauliza like mnaendeleaje. So you are there, ulikuwa umeapply shule the same date ya mazishi. Now it's when KUCCPS inani allocate shule. So tuko kwa mazishi hivi na receive message, you should be in school by 28th of March. It was on 12th that day. So ananiambia nikuwe shule on 28th. Then tuko mazishi. So ile pesa hata tulikuwa nayo ya shule imefund mazishi. If nothing. Nikaamua tu hapa nitadefer hii chance. Nakimbizana na KUCCPS kudefer, wanakataa. Sasa nangojea nione kama ile mpango familia ilikuwa nayo ya kunipeleka shule hakuna mtu ako nayo. A friend of mine reached out, akaniambia do this, do like an online fundraise, fanya WhatsApp group, create, you add your friends, ongeze au watu wa familia wa uko nje. Kama familia wamekataa, uone chenye watachanga. Kipata pesa unaweza enda shule ni sawa, kama haitatosha tutaangalia vile tutafanya. So niko hapo na create WhatsApp group. The first person to add is my uncle, the brother to my dad. So namuelezea nataka niingie shule by September, so acha nikuingize kwa hii group ndo uingize your sisters na wale watu wengine tu wa familia. And man, hakumaliza hata 2 days aka left the group. It's now my uncle mwenye tumeachiwa sasa, mwenye nilikuwa naambiwa like akikuja you should get an equal share. So I'm like, okay, what's next? Nika reach out to kwa mabeshte tu wa dad na the community, tukatengeneza an WhatsApp group and wakachanga. Ili take long juu from March mpaka July huko walikuwa na around 60k na shule nafaa niingie September and I need like 1000k ndo niingie shule. So I'm like, hii pesa ingine itatoka wapi? But miraculously tu ikakuja ikajaa. So we have that time nimepata 80,000 from the group and the friends. Na sasa nafaa niingie shule Nyahururu Med. It's in Nyahururu. Niko hapo tu like hii pesa nikienda na mom admission juu ya fare kuenda na kurudi haitatosha. So nikaambia mom, wewe ufanye hivi, mimi nitajipeleka tu solo, wewe baki kwa nyumba, tutaongea na simu. Nimeenda, nimefika Nyahururu, sijui the place, but God works in mysterious ways. I remember nilifika the Nyahururu market town, naingia bookshop hivi nichukue stuff za shule, napatana na mwanaume hapo, an old mzee, probably on his late 60s. So ananiuliza, where are you from? Kamwambia natoka Kitui. So you are Kamba? Yeah. Okay. Which church do you go? Kamwambia AIC. Kaniambia, oh, that's good. Mimi ni pastor and we have a church here, AIC, and we have a boy from Makueni. So what I do, nitakupea namba yake, muongee naye, at least akushikilie the first week, ujitafutie nyumba na usettle the place. Akanipea namba huyo boys, tukaongea, boys akanikujia, akanipeleka kwake, kakaka siku 2 nikaingia shule, nikakuwa admitted. And then later nikakuja nikatafuta nyumba yangu. Sasa nikakuwa niko peke yangu. Now nimeingia shule na wenye wanajua medical school na ni private, it's very expensive.
uko shule, your mama ako home, hayuko kazi, na ile pesa ulikuwa nayo ni kidogo. So first few weeks imeisha na unaanza kupigia watu simu. Kang'ang'ana, wiki ikiisha unatumiwa 200 na your mom, unasukuma, una survive. First year, it wasn't easy. First semester is 65, the other semester is 65. Now you've no one like kumwambia this is the money nataka kulipie. It's you and you. So nimeingia shule, medical school. Amen. Nime specialize na certain course, perioperative. It's theater, mainly theater. Nimesoma first sem. Maisha ikuwa rahisi hivyo. I remember I used to do something we call hodi once daily. So nilikuwa nafanya tu lunch yangu saa 10, ina serve like lunch, supper, na unasukuma life. But still nakumbuka zile vitu zinaendelea home. I'm like, man, let me do this. Siku moja tu itajipa. Niko shule, napigia mom, hapa sina kitu. She's like, hata mimi sina, but let me see what I'll do. So nakaka hivi, jioni hivi, unaweza pata kachwani ama 100, inakusukuma the other 3 days. Unatry to reach to friends. Some show up, wengine wanakuzimia simu. But nikajituma tu hivyo. And since Nyahururu ni place ya kunyesha, hakuna hata hustle unaweza fanya. So kama uko class, uko kwa nyumba. It's class kwa nyumba, class kwa nyumba. Nikipata holidays ndo naingianga at least Nairobi, nafanya ma 1-2. But ni noma. Tumepiga first sem, second sem the same. Now tukiingia second semester ndo tunaenda our first rotation, and we were placed at Karatina Hospital. Tumeenda huko. Now it's our first exposure to theater. Tumeingia, we were 16 students, and on the very first day they had like 15 surgeries. We are just there, tuna watch tu juu lazima tu mfanywe introduction kidogo. Men, theory tumesoma, but now this is the real thing. Unaiona kwa operation table, patient being there, the blood, the diseases. But tukakatch up, tukaanza now kwa tunaingia surgeries with surgeon, na kwa the assistant surgeon or the scrub nurse. Unafanya hizo kazi, we got used to. Kapiga Karatina for like 3 months, then karudi shule. Now they're like, okay, simuenda holiday like now a month. So naingia Nairobi, hakuna mtu wa familia. The only people wako hapo wale watu you are related but not so close. Nika reach out kwa one of my uncles, the cousin, it's now a cousin to my dad. Nika reach out nikamwambia, hey uncle, niko Nairobi na niko stranded, sijui nitaenda wapi. Ananiambia fanya hivi, kuja kwangu, uishi kwangu, then utaangalia vile itakuwa. So nikaingia kwa hiyo uncle, nikakaa. Alikuwa na maboys wake hapo. So maboys wake wakanifanyia connection ile place walikuwa wanafanya. So ikakuwa tunarauka huko asubuhi, tunarudi jioni. We did for like a month. Sasa nikarudi shule, then
tukaanza second semester. The second semester is there, I mean the second year is there, na fee ya first year second semester you've paid nothing, and now you have exams on that week, and there's no way you can have an exam kama hujalipa fee. So kwa hapo, I remember now that I'm calling one of my friend, a former teacher, UMBCA, Madam Zendai. Niko hapo tu nimelala kwa nyumba. I'm like, Madam, we are having exams now next week, and sina pesa, so I don't know itakuwaje, na nikiruka hiyo exam probably siende attachment sasa. And then kitu ya kwanza ananiuliza ni umekula? Kamwambia yeah, nilikula like kwa asubuhi, sasa hii ni saa 10. Kuna kitu kwa nyumba? No, I have nothing. She sent me something, nikaenda kwanza nikakula, nikajicompose sasa, then tukaongea sasa. I remember what she said. Ananiambia like, what's the worst that could happen if you miss this exam? Ananiambia I'll miss like the attachment letter, so sitaenda atacho. Akaniambia let me do this, nitakuorganize na mse fulani najua, niangalie kama utapata attachment hiyo place yake, but in the meantime tuendelee kuomba tuone kama utapata fee. And God did it. Fee kapatikana. I did the exam na nikapata my letter ya attachment. I had made a request to Coast General. Walikuwa wameniambia they have my position. Vile nilienda now they were like, man, umechelewa, so last week tulipeana your chance. Nikatry ku look for attachment around Mombasa. Wakaniambia they have more than enough students, so look to other places. It's now when niliamua kwenda home Kitui niangalie huko. Nikatumia one of my friend, alikuwa anafanya general, sana accountant, nikamtumia my documents and everything. Nikamwambia aniangalie kama nitapata. Akaniambia niandike letter na nimtumie hizo stuff zingine atashughulikia. Nikamtumia, but now we've no time. Namtumia na tuko ile wiki ya kuingia sasa. Naona anachelewa. It's like ngojea wa approve ndo tuangalie kama next week wanakupea. Namwambia I'm like, man, hii wiki ndo nafaa nianze, so nikichelewa naona sasa ita affect ile time ya kurudi shule juu nitakuwa ni extend sasa. Nikaangalia hospitali nyingine tu around, kaandika my letter, compare my documents, everything. Then the HR there ndo akaniambia, I can see umechelewa kidogo, so what I will do, I will call you soon. Kamwambia ni saa. Siku ya kwanza ikaisha, sikuwa na simu yake. Na on the second day ndo nilikuwa nashughulikia kupata death certificate ya my dad. So nimetoka kwa civil registrations, nikienda home ndo naona new number calling me. Nachukua simu, naniambia is the HR and I should start my attachment tomorrow. Kamwambia sawa. Asubuhi nikarauka, nikaingia hospitali, nikafanywa introduction kidogo, then shughuli ikaanza. Nikapelekwa now in my place theater, tukafanya 3 months. Yeah, you know, for surgeries haikuwagi that easy, but the only thing that kept me pushing, it's the patient's smile after the surgery.
and the thank yous, man, God bless you, that thing kept me going. So niko hapo, I'm like, man, kama hiki tu unaniambia thank you inaweza come true, si God tu anifungulie njia ni have a small life in school. Kamaliza my attachment on 15th February. That one thing that makes me keep going is just the picture of poverty. Man, the environment, the struggles we've gone through, secondary school life, college life, and then you are there, like you have your small brother and your dad ameenda, so mko hapo sasa, the family deserts you, mko on your own. But me seeing mom and my young brother, now that keeps me going, because that woman has really fought for me to be where I am now, and I'm just looking forward for her to have like a good life. Yeah, na God tu ampe maisha marefu to enjoy her fruits. Through my journey, I've learned you should believe in your dreams, have passion, man, beat the odds, believe in your shit, man. Yeah, one day everything will work out. What I've learned about family, I would say strangers are the best people. Today I have people I call uncle, I have people I call aunt, that we are not related, na wanani push sana to the extent unaona mtu uko shule na anajichukulia tu yeye akutumie something keep. But for those people wenye unaita family, man, I don't know what to say, but they are like certain sisters, certain brothers. I advise for you youths and comrades in school, believe in your dreams, believe in yourself, believe in whatever you are doing, and man, just love what you are doing. When you do it with passion, you really see the fruits. Yeah.